Ebwana mambo vipi, mimi naito Gelvas aka Jivas. Jamaa lako ni kuleteaga facts na records ambazo zimewahi kutokea kwenye kila kona ya dunia. Na zinaponifikia, sina budi kukupa na wewe. Basi na mimi huwa naita chukua hiyo. Yes, ikiwa ni msimu mpya wa chukua hiyo, sina budi kukwambia wewe jamaa langu ambaye ndo umeichagua kuwa sehemu pekee ya kujifunza, kupata burudani, lakini pia na kupata maujanja makali alafu na uko atambie watu mtaani. Yeah, I know you miss me. Yes, I miss you too. Na moja kati ya vitu ambavyo wanawake wanavipenda ni kuonekana nadhifu. Wazungu wanaita smart. Yo girls, you like to look smart, yeah? Of course, yes. Mtoto akika kipendeza bwana, hata mashosti zake utamsifia, utasikia tu. Oh my gosh, your hair look amazing. Sometimes nywele zako zikiwa chafu, mashosti wanakusema kinoma, utasikia, wewe nawe suka fumua usuke nyingine. Wataalamu wa mambo washazongelea nywele kwa mitazamo tofauti. Jimmy Morrison aliwahi kusema, "Some of the worst mistakes in my life were haircuts." Moja kati ya makosa ambayo nimeyafanya kwenye maisha yangu ni kunyoa nywele zangu. Joan Crawford aliwahi kusema, "I think the most important thing a woman can have next to talent, of course, is her hairdresses." Moja kati ya vitu muhimu mwanamke anaweza kuwa navyo pembeni ya kipaji chake ni msusi au mtengenezaji mzuri wa nywele zake. Dolly Parton aliwahi kusema pia, "People always ask me how long it takes to do my hair. I don't know. I'm never there." Watu wananiuliza kila siku natumia muda gani kutengeneza nywele zangu. Sijui, siko huko. Hizo ni stories za nywele. Sasa leo nakupa stories za mawigi. Chukua hiyo. Mara yako ya kwanza kuvaa wigi ni lini? Na je, unafahamu wigi la gharama zaidi duniani? Wigi la gharama zaidi duniani linauzwa dola 10,800. Kibongo bongo ni zaidi ya milioni 24,840. Chukua hiyo. Miaka ya zamani jamii ya Wamisri, wanawake kwa wanaume, walikuwa wananyoa vipara. Ndio maana walinyoa nywele zao zote. Historia inasema zama za kale za Misri, wanawake na wanaume wote walikuwa wanavaa mawigi. Neno wigi limetokana na neno periwigs. Chukua hiyo. Wigi ni kifuniko cha kichwa ambacho kilitengenezwa kutoka kwenye nywele halisi na nywele bandia. Wigi lilitumika kama fashion kufichia upara na vichwa ambavyo nywele zake zimenyonyoka ama zimekaa vibaya. Na the good thing ni kwamba hii ipo mpaka leo hii. Kuna watu ambao wanatumia kuvaa wigi kwa ajili tu ya kuficha nywele zao, wanajua nywele zao haziko vizuri. Girls, I see you. Chukua hiyo. Hii ilikuwa inawafanya wajisikie vizuri kwenye hali ya hewa ya joto pale nchini Misri. Chukua hiyo. Na pia wigi lilitumika kwa mambo ya kidini na vile vile ni kama tu sehemu ya vazi. Vitu bandia vilivyotumika kutengeneza mawigi ni manyoya ya kondoo, nywele za farasi, nywele za nyati na manyoya ya nyati. Chukua hiyo. Sababu watu wote walikuwa wananyoa nywele zao na kuvaa mawigi, kulikuwa kuna madaraja tofauti ya mawigi kati ya wenye pesa na wasio na pesa. Wenye pesa walivaa mawigi yaliyotengenezwa kwa nywele halisi za binadamu, pamba na mawigi yaliyotokana na silver. Chukua hiyo. Mnamo karne ya 17, Puritan Parliament, bunge la Puritan, walipinga mawigi kanisani na mtu ambaye alivaa wigi hakuruhusiwa kuingia kanisani. Lakini hiyo haikupunguza umaarufu wa mawigi na aliendelea kuwa maarufu siku baada ya siku. Mfalme wa Ufaransa, Louis wa 14, alianza kuvaa mawigi alipoanza kupoteza nywele zake na akiwa na miaka 35. Mnamo mwaka 1915, mtengeneza nywele maarufu kama Carita alianza kutengeneza tena mawigi kwa ajili ya show ya mitindo ya nywele ya Givenchy's Models. Basi mawigi yakaanza kuonekana tena, sababu ilikuwa rahisi kubadilisha wigi na unyoaji style ya nywele tofauti kuliko kunyoa nywele zako kila siku. Nataka nikwambie tu jamaa langu, kila kitu kinachojihusisha na fashion, hairstyle, mawigi, nguo, viatu, mapochi vimetokana na teknolojia ya kisasa ambayo imetengeneza mawigi maridadi na mazuri kinoma ambayo yanaweza kumfikia kila mtu alipo. Chezea teknolojia wewe. Big up kwa watengenezaji wote wa mawigi, daima wanaendeleza ubora wa mawigi na yenye kofia nzuri yanayofit na maridadi kabisa. Na ukiachana na mawigi ya urembo, kuna mawigi mepesi kwa ajili ya matibabu ambayo yapo kwa ajili ya watu waliopoteza nywele zao kutokana na matatizo ya kiafya au matibabu kama radiation na chemotherapy. Na kuna mawigi ya furaha yaliyotengenezwa kwa nguo kwa ajili ya Halloween, parties na shughuli mbalimbali. Na kusalimia tu Ashura Mwananyamara. Na hii ndio ilikuwa chukua hiyo bwana, kutoka Maroon Entertainment, Maroon TV, na mimi ni jamaa lako naitwa Official Jivas. Nataka uniambie tu una comment vipi? Nini ambacho umejifunza? Umepata experience gani kutokana na historia ya mawigi? Niandikie hapo chini kwenye page yangu ya Instagram, natumia Official Jivas, lakini pia usiache kuja kwenye page yetu ya YouTube, natumia Maroon TV, comment pale mwanangu. Kama uja subscribe, usiache kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kila napokuletea chukua hiyo kuzipata direct. Mimi nimemaliza.